Tena msikilizaji wangu, juma ya leo kwako naitwa Apostle Jaco Masengeli. Kanisa letu linaitwa Champions of Christ Church International. Tuko mshadha mahali ambapo panaitwa Ruaka. Ruaka iko near Two Rivers, ama ukipanda gari kutoka town unapanda gari ya 106 the way to Banana. So utapata kanisa letu liko mahali pale. Na ukitaka pengine kuzungumza nami, namba yangu iko pale kwenye screen. Tutaomba na wewe, naye Bwana wa majeshi atakuacha jinsi ulivyo, atakuinua na atapanua mipaka yako. Josa zingine ni vizuri kuenda katika nyumba ya Bwana, kati mwingine ni vizuri kumwambia Bwana unatosha, na hauwezi peke yako. Biblia imesema ya kwamba kusanyikapo wawili watatu, nami niko mahali pale. So ni vizuri uende ukusanyike na watu ambao wanapenda kumtafuta Mungu, ili siku moja ukirudi chini nao waweze kuwa pamoja na wewe. So karibu sana siku ya leo ninapo kufunza ili neno, ama tunapojifunza ili neno, najua kwamba litakuwa la baraka. Kumtumainia Bwana ama kumtumainia Mungu. Watu wengi sana wamewatumainia wanadamu. Watu wengi sana wamewatumainia marafiki zao. Watu wengi sana wametumainia pengine wana siasa. Watu wengi sana wametumainia vitu vyao. Wengine wametumainia pengine majini. Wengine wametumainia kwamba mganga. Lakini ni vizuri kumtumainia Mungu. Na unapotumainia Mungu, wapendwa, hautatingizika, kwa sababu Mungu atakuwa na wewe kila wakati na kila saa. Na unaona mwimbaji anaimba ya kwamba anasema kila siku kila saa umwaminifu Bwana. Kila siku we, kila siku kila saa umwaminifu Bwana. Yani kila siku, kila siku, kila saa umwaminifu Bwana. Yani unapomtumainia Bwana kila siku, kila saa, Bwana ni mwaminifu. Unapomtumainia Bwana kila siku, kila dakika, Mungu ni mwaminifu. Na ndio nimeleta habari njema ya kwamba kumtumainia Bwana, kumtumainia Mungu, hauwezi ukaaibishwa. Na kwa hiyo tutaangalia neno letu leo kutoka Psalms chapter number 121 verse 1. Zaburi 121 mstari wa kwanza inasema hivi: na nitainua macho yangu juu nitazame mlimani, msaada wangu unatoka wapi? Nitainua macho yangu juu nitazame mlimani. Nimekuambia jambo la kwanza ni kumtegemea Mungu. Sasa anakuambia hivi: nitainua macho yangu juu nitazame kwa Bwana, msaada wangu unatoka wapi? Kumbe haifai utazame mwanadamu, inafaa utazame kwa Bwana. Umuulize Bwana, msaada wangu unatoka kwako. Kwa sababu ukimtazama mwanadamu, leo atakusaidia, lakini kesho hatakusaidia. Ukitazama mwanadamu, leo atakupenda, kesho hatakupenda. Ukitazama mwanadamu, leo atakupa, kesho atakataa. Nimeleta habari njema ya kwamba mtumishi wa Mungu hapa anasema, nitainua macho yangu juu nitazame mlimani, kwani msaada wangu unatoka wapi? Umekuwa ukitafuta msaada kwa watu, umekuwa ukitafuta msaada kwa wanasiasa, umekuwa ukitafuta msaada pengine kwa watu wa kwenu, umekuwa ukitafuta msaada pengine kwa mandugu zako, pengine umekuwa unatafuta msaada pengine kwa madada zako, pengine umekuwa ukitafuta msaada kwa kanisa.
lakini leo nina habari njema ya kwamba kuna msaada Mungu utumana na amenituma leo kwako niseme usitazame mwanadamu. Mwanadamu leo atakucheka, mwanadamu leo atalalamika, mwanadamu leo atakufungia mlango, mwanadamu leo atakuita mjinga, mwanadamu leo atakuona uwezi, lakini unapotazamia Bwana, unapotazamia Bwana, unapotazamia Bwana, wapendwa, ni vyema kumtazamia Bwana. Unapotazamia Bwana utafungukiwa. Pale chini nasema nini? In English nasema I lift up my eyes into hills from where my help come. Chapter 2 inasema hivi, msaada wangu huu katika Bwana aliyeifanya mbingu na nchi. Sikia najibu ulikuwa unauliza msaada wako unatoka wapi? Msaada wangu unatoka kwa Bwana aliyoifanya mbingu na nchi. Na leo msaada wako usitoke kwa wanadamu. Msaada wako utoke kwa Bwana aliyoifanya mbingu na nchi. Kuna msaada wako. Leo Bwana akutumainie msaada. Ninajua umelia kwa muda mrefu. Ninajua umehangaika kwa muda mrefu. Ninajua umeshindwa nani atakayekupa msaada. Leo nimeleta habari njema ya kwamba msaada wako unatoka kwa Bwana. Msaada wako unatoka kwa Bwana aliyoifanya mbingu na nchi. Na leo kutana msaada katika jina la Yesu. Umegonjeka kwa muda mrefu, umekosa msaada. Kutana na Bwana katika jina la Yesu. Umelia kwa muda mrefu. Kutana na Bwana katika jina la Yesu. Umehangaika kwa muda mrefu. Kutana na Bwana. Kutana na Bwana. Kutana na Bwana. Bwana unapokutana na yeye atabadilisha maisha yako, atabadilisha ndoa yako. Pengine ndoa yako ni ya maneno, pengine ndoa yako imejaa visirani. Leo unapokutana na Bwana atabadilisha. Mtumishi wa Mungu anasema, nitainua macho yangu juu, nitazame mlimani, kwani msaada wangu unatoka wapi? Pengine umekuwa unadhani msaada wako utatoka kwa government, pengine umedhani msaada wako utatoka kwa ofisi unayofanya kazi, pengine umedhani msaada wako utatoka kwa washirika. Lakini leo nimeleta habari njema, msaada wako unatoka kwa Bwana. Ananiambia anaja upesi kukupa msaada wako. Hakutumainie msaada wako, hakuinue tena, hakutengeneze tena, hakuongoze tena, kwa sababu yeye ni msaada katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Asiwache mguu wake usongezwe, yani hawezi akasongeza mguu wake, yuko pamoja na wewe. Hawezi akasonga mbali na wewe. Kuna watu wameona wamesonga mbali, Bwana amesonga mbali na wao. Leo kuna msaada, hatasongeza mguu wake tena, hatakuacha peke yako tena, hataacha ndoa yako peke yake tena, hataacha biashara yako tena, hataacha watoto wako tena, hataacha mke wako tena, hataacha vitu vyako tena, katika jina la Yesu Kristo. Bwana asikuache tena. Asisongeze mguu wake mbali na wewe. Asisongeze mguu wake mbali na biashara yako. Hata acha mguu wake, hata songeza mguu wake katika jina la Yesu Kristo. Oh, haleluya. Amen. Asinzi akulindae. Asinzi akulindae. Yani asinzi alali akulindae. Yani mwenye anakulinda alali. Pengine kuna watu walikuwa wanaona ya kwamba mwenye anakulinda ako mbali, mwenye analinda afya yako ako mbali, mwenye analinda nyumba yako ako mbali, mwenye analinda watoto wako ako mbali, mwenye analinda biashara yako ako mbali. Oh, atasinzia akulindae. Leo kama kuna mahali pamesinzia, nasema Bwana wa majeshi akufanye tena. Usilie tena, usihangaike tena, usichoke tena. Asinzia akulindae. Pengine watu wameona ya kwamba amesinzia yule anayekulinda. Leo ninatangaza katika jina la Yesu, hata sinzia, hata kulinda kila wakati, hata linda biashara yako kila wakati, hata linda nyumba yako kila wakati, hata linda watoto wako kila mahali, hata linda vitu vyako vilindwe na Bwana, afya yako ilindwe na Bwana, watoto wako walindwe na Bwana, nyumba yako ilindwe na Bwana. Natangaza katika jina la Yesu, utalindwa na Bwana.
utalindwa na Bwana, utalindwa na Bwana, nyumba yako italindwa na Bwana, biashara yako italindwa na Bwana, kanisa lako litalindwa na Bwana, huduma yako italindwa na Bwana. Pengine ulikuwa hujalindwa, mambo inakupiga inakumaliza, hospitali zikija zinakumaliza, maisha ikija inakumaliza. Leo utalindwa na Bwana. Ninatangaza katika jina la Yesu, mahali popote ulipo, ulindwa na Bwana katika jina la Yesu. Ulindwa na Bwana, Bwana akulinde. Alinde maisha yako katika jina la Yesu. Alinde kazi ya mikono yako. Oh, haleluya. Ine nasema hivi. Nami, naam, hata sinzia wala hata lala usingizi. Yeye ni mlinzi wa Israeli. Ah, naam, hata sinzia wala hata lala usingizi. Yeye alindae, yeye mlinzi wa Israeli. Hata zinzia, hata lala usingizi, yeye mlinzi wa Israeli. Leo Bwana asisinzie, mlinzi wa Israeli awe pamoja na wewe, mlinzi wa Israeli awe na nyumba yako, mlinzi wa Israeli, chochote unafanyia Mungu, mlinzi wa Israeli ailinde katika jina la Yesu. Anasema hata sinzia, hata lala, yeye mlinzi wa Israeli, hata sinzia. Leo Bwana asisinzie katika hema lako. Leo Bwana asisinzie, popote unakanyaga Bwana asisinzie, popote unaenda Bwana wa majeshi asisinzie katika jina la Yesu. Maana amesema mimi ni mlinzi wa Israeli. Maana amesema mimi ni mlinzi wa Israeli. Na leo mlinzi wa Israeli aje akuchunge. Leo mlinzi wa Israeli, huyo ni jeshi ya Israeli, huyo ni jeshi la Israeli, aje achunge afya yako, aje achunge watoto wako, aje achunge masomo ya watoto wako, aje achunge vitu vyako, aje achunge biashara yako, aje achunge. Anapochunga wachawi na waganga, ah, wanaofikiria mabaya, wanapokuja wanapata ulinzi uko sawa, wanapokuja wanapata vitu vimelindwa sawa sawa. Hakuna kitu kibaya kama unaenda mahali kuiba ambapo pamelindwa, utawawa. Na leo yoyote atakuja kupita katika vitu vyako, kupita katika boma lako, akutane na walinzi, akutane na walinzi, akutane na walinzi, akutane na walinzi, neema tuliopewa, akutane na walinzi. Na ninatabiri na ninatangaza juu yako ya kwamba walinzi wawe, walinzi wawe, popote utanisikiliza, popote unanisikiliza, walinzi wawe, walinzi wawe. Umekuwa ukifanya vitu bila walinzi, umekuwa ukifanya vitu walinzi hawapo, lakini leo walinzi watakuwa. Magonjwa imezoea, ikikuja inaingia, kwa sababu hakuna walinzi. Leo Bwana anasema mimi ni mlinzi wa Israeli. Hajatuma malaika, hajasema Gabrieli, hajasema nani, lakini amesema yeye mwenyewe, mimi ni mlinzi wa Israeli. Na leo mlinzi wa Israeli ni Mungu Baba aliye hai. Alinde vitu vyako, alinde kazi yako, alinde watoto wako, alinde vitu vizuri vyako, alinde chochote unafanya, alinde hali zako, alinde uhusiano wako, alinde harusi yako, alinde chochote unagusa, kilindwe na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tano inasema hivi, Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli wa mkono wako wa kuume. Bwana ni mlinzi wako, Bwana ni uvuli wa mkono wako wa kuume. Uvuli wa mkono wako wa kuume. Yaani unatembea lakini una uvuli. Umekingwa. Mkono wako wa kuume unaweza fanya chochote, unaweza pigana, lakini wewe hauwezi pigwa, wewe hauwezi guswa. Yani kumeumbwa kwa njia tofauti sana. Wewe unapiga mashetani, wewe unapiga wachawi, lakini wewe hauwezi pigwa. Kwenye mkono wako wa kuume una uvuli. Na ni unaona wahubiri wakihubiri, mkono wa kuume umejaa nguvu, wananyosha, haukui wa kawaida, umejaa nguvu za Mungu na umelindwa. Wachawi hawezi pigana na hiyo mkono, waganga hawezi pigana na hiyo mkono, mashetani vimbembwe asiwezi pigana na hiyo mkono, kwa sababu hiyo mkono imejaa neema, hiyo mkono imejaa utukufu. Na leo katika jina la Yesu, mkono wako wa kuume uwe na utukufu. Mkono wako wa kuume ukiinua juu, miujiza inatendeka. Ukiinua juu, makubwa inafanyika. Ukiinua juu, injili inaendelea. Bwana akulinde popote utaenda, Bwana akulinde, alinde utuma aliyopanda ndani, alinde utuma nzuri aliyopanda ndani katika jina la Yesu Kristo. Amen. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Jua halitakupiga
mchana wala mwezi wakati wa usiku. Unaona sasa umeumbwa namna gani? Yaani jua haliwezi likakupiga au chomwi wewe. Umeumbwa au chomwi. Inamaanisha kwamba Mungu anakutengeneza sasa, na jambo tulo uliolifanya uliinua macho yako juu ukamtazamia. Na nilikwambia kumtazamia Bwana. Unapomtazamia Bwana jua halitakupiga. Yaani hautachomwa wewe. Kuna vitu vinakuja vinaasha kama moto, vinachoma kama jua, haitakupiga katika jina la Yesu. Chochote kinakuchoma, pengine kinakuchoma kwenye mwili wako, pengine kinakuchoma kwenye tumbo lako, pengine kinakuchoma kwenye mgongo wako, pengine kinakuchoma kwenye maisha yako, inatangaza kama kuhani wa Mungu, haitakuchoma tena, haitachoma afya yako tena, haitachoma ndoa yako tena, haitachoma biashara tena, haitachoma chochote unahitaji. Haitachomwa tena, haitachomwa tena. Ninatangaza nikiwa kuhani, haitachomwa tena. Oh, hiyo pressure haitakuchoma tena. Hiyo kansa haitakuchoma tena. Kwa sababu gani? Umetazama milimani, umemwona Bwana. Usichomwe tena. Usichomwe kwa afya, usichomwe kwa biashara, usichomwe kwa nyumba, usichomwe kwa vitu vyako. Usichomwe tena. Natangaza katika jina la Yesu. Ninajua unanisikiliza mahali ulipo. Natuma nguvu za Mungu. Hautachomwa tena. Mahali uliko unasikiza kwa simu, unasikiza kwa TV, unasikiza mahali popote, hautachomwa tena. Ninatangaza katika jina la Yesu, popote unanisikiliza, hautachomwa tena. Mambo imezoea kukuchoma, lakini Bwana amesema, mimi ni mlinzi wako. Ninapokulinda, hautachomwa tena. Na usichomwe tena. Na usichomwe tena. Ujumbe inapokufikia, hautachomwa tena. Haleluya, hautachomwa tena. Bwana atakulinda mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda kwenye mabaya. Mabaya yote atalinda nafsi yako. Yaani nafsi yako italindwa. Inamaanisha kwamba haufi wewe, umelindwa nafsi yako. Na leo nafsi yako imetengenezwa. Tengenezwa na wachawi wanataka kuimaliza. Imetengenezwa na waganga wanataka kuimaliza. Lakini nasema Bwana atailinda nafsi yako. Nafsi yako haitaisha. Atailinda nafsi yako. Nafsi yako kuanzia leo Bwana ailinde. Na tumana Mungu aliye ndani yangu, alinde nafsi yako. Mungu aliye ndani yangu, alinde ndoa yako. Mungu aliye ndani yangu, alinde vitu vyako. Vitu vyako vya dhamana vilindwe na Bwana. Biashara yako, kazi ya mikono yako, ilindwe na Bwana, maana imeandikwa kwamba na Mungu ataibariki kazi ya mikono yako. Lakini unajaribu kazi, haikusaidi chochote. Unajaribu kazi, hakuna mahali penye unaenda. Leo kazi yako ilindwe na Bwana. Leo kazi yako ilindwe na Bwana. Nasema ilindwe na Bwana. Nasema ilindwe na Bwana. Nasema ilindwe na Bwana. Ilindwe na Bwana. Nafsi yako italindwa na Bwana. Nafsi yangu inalindwa na Bwana. Na yako ndugu ilindwe na Bwana. Na yako mama ilindwe na Bwana. Na yako kaka ilindwe na Bwana. Nafsi yako ilindwe na Bwana. Je, ni jambo gani hili nzuri? Ya kwamba nafsi yangu italindwa na Bwana. Maadui atakapojipanga kuja katika njia moja, Bwana ataondoa katika njia saba. Kwani neno hili linasema hivyo? Linasema hivi kwa sababu nafsi yako italindwa kwa njia. Adui watapokuja wataondolewa tu kwa sababu njia yako imelindwa na Bwana. Leo njia yako ilindwe na Bwana. Adui watakapokuja waondolewe mara saba. Waondolewe kwa njia, wakose penye wanaendea. Nafsi yako ilindwe na Bwana. Nafsi yako ilindwe na Bwana. Neno hili ni safi sana. Alionasikia anasikia. Na sio nasikia asisikie. Lakini siku za mwisho utasema kwa nini hauko unasikia? Kwa sababu neno lilikuja. Nakumbusha kuna mtumishi wa Mungu mmoja kwa naitwa Apostle Jacob alisema, na mbona mimi sikusikia? Nane inasema hivi, Bwana atakulinda utokapo uingiapo tangu saa na hata milele. Ati Bwana atakulinda utokapo na uingiapo tangu sasa na hata milele. Bwana atakulinda unapomtazamia Bwana. Bwana atakulinda utokapo uingiapo hadi sasa na hata milele. Kumbe wapendwa,
Unapomtumainia Bwana, unapomtazamia Bwana, Bwana anakulinda. Nafsi yako anailinda. Kutokea sasa, uingiapo, uirudipo, Bwana ailinde, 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 akulinde. Anasema ya kwamba atakulinda. Uingiapo, utokapo, Bwana atakulinda. Uingiapo, utokapo, Bwana atakulinda. Neno hili lina baraka namna gani? Leo popote utaingia, umelindwa na Bwana hadi milele. Popote utakanyaga, umelindwa na Bwana hadi milele. Chochote utafanya, umelindwa na Bwana hadi milele. Ndugu yangu ulindwe na Bwana, dada yangu ulindwe na Bwana, mtoto wangu ulindwe na Bwana. Yote ananisikia, lindwa na Bwana, lindwa na Bwana, lindwa na Bwana wa majeshi, lindwa na mfalme wa falme, lindwa na Ebeneza, lindwa na El Shaddai, lindwa na Elikibo, lindwa, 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 lindwa na mfalme juu ya wafalme, Mungu mwenye enzi akulinde katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini hayo na useme amen. Bwana atakulinda uingiapo na utokapo. Kumbe umekuwa ukitembea ukiwa peke yako, haujalindwa. Lakini leo nimeleta habari njema ya kwamba utalindwa na huyo Bwana. Leo nimeleta habari njema ya kwamba utalindwa na huyo Mungu. Leo nimeleta habari njema ya kwamba utalindwa na mfalme juu ya wafalme. Leo nimeleta habari njema ya kwamba kuna yule ambaye analinda. Umekuwa ukitembea peke yako, unapigwa vita peke yako, unajaraswa, unalia kila wakati. Lakini leo Bwana amesema atakulinda. Yeye mwenyewe hataacha kusogeza mguu wake karibu na wewe. Bwana anatangaza, linda watoto wako, linda ule mama hana afya, linda ule mtoto ni mgonjwa, linda ule aiko hospitalini, linda huyo aliyokaa kwenye magonjwa. Linda ule ndoa inataka kuanguka. Linda ule anayehitaji ndoa. Linda ule anayehitaji biashara. Linda ule anayehitaji kazi. Linda ule anayehitaji huduma. Bwana mwenyewe umesema utamlinda. Na leo natangaza katika jina la Yesu, mnaenda kulindwa na Bwana Mungu. Mnaenda kulindwa na mfalme. Mnaenda kulindwa na Ebeneza. Bwana atawalinda. Bwana atawalinda. Atalinda vitu vyako. Unafanya mambo inakatalika njiani. Unaanza mambo inaishia njiani. Unaanza biashara inaamka leo. Unashindwa ni kwa nini? Kumbe hakuna ulinzi. Lakini ulinzi ni Ebeneza. Ulinzi ni Baba wa mbinguni. Ulinzi ni mfalme. Ulinzi ni Mungu aliye hai. Ulinzi ni tumaini letu. Na amesema leo atakulinda. Amesema leo atakulinda. Amesema leo atakulinda. Naamuru Mungu aliye ndani yangu aanze kukulinda katika jina la Yesu. Naamurisha Baba aliyenituma, aliyeniteua, akasema ya kwamba enda mwanangu, enda uhubiri habari njema, ukiombea wagonjwa wakipona, vipofu waweze kuona, viwete waweze kutembea, visiwi waweze kusikia. Maana hiyo ni neema tumepewa nayo. Na ikiwa tumepewa nayo, leo nimekuletea habari njema ya kwamba mtazamie tu Bwana. Mtazamie tu Bwana. Na kuona mawazo yamekukomba, lakini mtazamie tu Bwana. Na kuona umejana mambo kwenye akili yako, nasema tazamia tu Bwana. Na kuona mahali uliko unajaribu mambo yaendi sawa, nimekuambia tu tazamia Bwana. Tazamia huyu Yesu, tazamia huyu Yesu. Huyu Yesu ni mzuri, mtazamie huyu Yesu. Atakubadilishia maisha, atakubadilishia. Nasema ya kwamba njooni kwangu mliolemewa na mizigo mizito, nami nitawapa mzigo wangu ambaye ni mwepesi. Nira yangu ni nyepesi na ni laini. Kwa Yesu Kristo. Leo tuvae nira Yesu Kristo. Leo tuvae Yesu Kristo. Tunapovaa Yesu Kristo, mambo yote yanaisha. Maana Biblia imesema ya kwamba nayaweza mambo yote katika yeye hanitiaye nguvu. Nayaweza mambo yote katika yeye hanitiaye nguvu. Naweza kusonga tena, naweza inuliwa tena, naweza enda mbele tena, naweza chenga tena, naweza kuwa mzima tena, naweza songa mahali pengine tena. Na leo katika jina la Yesu Kristo, Bwana akusongeshe tena. Bwana akupeleke tena mbali, akupeleke viwango vingine katika jina la Yesu Kristo. Uko mahali pale, nimekuambia jambo ambalo linatakiwa ni wewe kumtazamia Bwana. Pengine umekuwa ukitazamia wanadamu, pengine umekuwa ukitazamia ndugu zako, pengine umekuwa ukitazamia wazazi wako, na ukoona watanisaidia, pengine watanipeleka college, pengine watanipeleka university, pengine watanipeleka, watanipa kazi, pengine watasaidia maisha yangu, watanulia gari, pengine watanulia nyumba, lakini hawakufanya. Nataka nikuletee habari njema, usiwalaumu. Jambo ambalo natakiwa kulifanya, badilisha mawazo yako na utazamie Mungu. Badilisha mawazo yako
na utazamie Mungu aliye hai. Unapomtazamia huyo Mungu, kuna vitu anaenda kubadilisha. Unapotazamia huyo Mungu, kuna jambo anaenda kulitenda. Na ni jambo la baraka, na ni jambo la ushindi, na ni jambo la rehema. Najua kuna watu wamefinya moyo wako ulikuwa unawatazamia. Kuna watu walikuacha, kuna watu walikuona wewe si wa muhimu. Kuna watu wakati ulikuwa na fedha walikuona wewe ni mzuri, lakini wakati uliishiwa wakaona wewe ni mbaya. Leo nimekuambia kwamba unapotazamia Mungu, Mungu anaweza. Kwa sababu Biblia imesema kwamba naweza mambo yote katika yeye ambaye anitiae nguvu. Na huyu mwenye anakutia nguvu ni Mungu tu. Usilie ndugu yangu, usilie dada yangu, usilie mama yangu, ya kwamba mtazamie tu Bwana, anaweza mambo yote. Anaweza mambo yote. So ninapoenda kuomba, ninajua kwamba tuamini mahali uliko. Pengine ulikuwa umetazamia wanadamu, lakini leo nimekuambia kwamba tazamia Mwenyezi Mungu. Na unapotazamia Mwenyezi Mungu, kwa Mungu yote inawezekana. Kwa Mungu yote inawezekana. Na kwa sababu inawezekana, uko mahali pale wewe ni mgonjwa, uko mahali pale umepoteza mambo yako mengi, umejana mawazo kwenye akili yako, leo depression imekujalia mahali pale, tazamia Bwana. Inua tu mikono yako mahali uliko, amini tu ninapoenda kuomba, na najua utakutana huyo Bwana na utabaki jinsi ulivyo. Bwana anaenda kubadilisha mahali uliko, anaenda kupeleka viwango vingine ambavyo ni viwango vya baraka na utukufu, kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Baba, nakushukuru. Asante kwa sababu ya msikilizaji wangu mahali popote alipo. Jehova, umenituma nilete habari njema ya kwamba nimwambia kwamba asitazamie mwanadamu, lakini akutazamie wewe. Na anayekutazamia wewe hatatingizika, maana wakutegemea wewe ni kama mlima Sayuni. Hawatatingizika, hawatatingizika na magonjwa, hawatatingizika na kansa, hawatatingizika na pressure, hawatatingizika na vitu vibaya vyote. Bwana, utawalinda pote wataenda. Bwana, utakuwa pamoja nao. Jehova Jire, ninatangaza juu yao, ninatangaza ushindi, ninatangaza baraka. Kuanzia leo wakutane na wewe, waliokuwa wagonjwa sasa hivi wapone, kwa sababu tumeona ukiponya. Unaponya kansa, ponya ukimwi, unaponya magonjwa yote katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana wa majeshi kwa kunisaidia, kwa neno hili limebariki mtu, limeinua mtu, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Na mahali popote ulipo sema amen. Bwana wa majeshi akubariki, Bwana wa majeshi akuinue. Nakwambia kwamba kanisa letu liko sehemu ambayo inaitwa Ruaka. Ukitaka kunipata, piga namba hiyo ambayo iko kwa skrini mahali pale, na itakuwa baraka na itakuwa ushindi. Mungu wa amani akubariki, Mungu wa amani akuinue. Tukutane wiki nyingine.